Tukisonga mbele ni kuwa serikali imeahidi kuwa itawapa waendeshaji bodaboda 116,000 nchini bima ya afya ya bure. Mwanahabari wetu Vivian Waliaula na mengi zaidi. Kupitia kwa mpango wa afya, serikali inalenga wahudumu wa bodaboda 1,800,000 nchini kujiunga na bima ya afya itakayosaidia na familia zao. Mpango huo unaitwa Bodaboda Care umezinduliwa kwa ushirikiano na Wizara ya Usafiri, Wizara ya Afya, Bima ya Afya na pia shirika la St. John's Ambulance. Waendeshaji bodaboda wanahitaji kuwa na leseni, kujiunga au kuunda makundi na kuhudhuria mafunzo ya NTSA ili kupata vyeti. Swala hili limeibua maoni tofauti tofauti miongoni mwa wahudumu wa bodaboda, wakisema kwamba serikali inazidi kuongeza ahadi baada ya ahadi bila kutimiza, kwani bado wanasubiri pikipiki za umeme na sasa pia huu mpango wa bima ya afya. Days ameongezea, zimekuwa 100 days na bado anaendelea kutuongezea promise zingine. Sasa mimi nasema hii alafu tuendelee kuishi na hali yetu. Alituagiza motorbike za nini za electric motorbike. Bado hatujaziona, tena atatuagiza vitu zingine atende drive cover on. Wahudumu wa bodaboda pia wanasema kuwa hawana maelezo ya kutosha kuhusu huu mpango wa bima ya afya na pia kuirai serikali kutekeleza ahadi zao ili kuwasaidia wananchi. Yenye anasema ati sisi tuende kusoma, sisi hatukatai kusoma, tunaenda kwa shule tusome, lakini kujilipia ni nani mwenye atakulipia? Kwa sababu maisha yamefanya imeenda juu, pesa kupata ni ngumu. Mtu mwenye ako chini angesema watu wa bodaboda atoe pesa yake atuwekee kwa sako yetu tuende tusome, hapo tutasema president ametusaidia watu wa bodaboda wale wa chini. Vivian Uliaula nikiripotia mtazamo wa Dira Samoa.